You can also touch his horn. You can feel the skin. Look at me, Wendy. This is a black rhino. They feel. He doesn't feel. Yeah. Because it's made of keratin. Yeah. Can you have some more food? Thank you. Welcome. Wanasema mambo kipo na kadi usikubali. Kipo na kadi kuna mtoto hata mambo kadi sababu inalipo na mnanoka roti. Okay, hata naweza walipia mimi utarudisha.